Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Kauli mbiu ya siku ya kimataifa ya hifadhi ya tabaka la ozone mwaka huu ni Montreal Protocol fixing the ozone layer and reducing climate change. Yani itifaki ya Montreal, hifadhi ya tabaka la ozone na kupunguza athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Kauli mbiu hii imechaguliwa kutokana na mafanikio ya kimataifa kupitia utekelezaji wa itifaki Montreal katika kuchangia jitihada za kuhifadhi tabaka la ozone na kupunguza athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu wanahabari, tukiwa nchi mwanachama wa jumuiya ya kimataifa, kwa mwaka 2022 serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais kwa kushirikiana na wadau mbalimbali iliadhimisha siku ya hifadhi ya tabaka la ozone kwa kufanya yafuatayo. Moja, kilichofanyika ni kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa tabaka la ozone na kuhamasisha matumizi ya kemikali ambazo ni rafiki kwa mazingira. Mbili, kutoa mafunzo kuhusu namna ya udhibiti uingizaji wa kemikali nchini kwa maafisa wa idara za serikali zilizopo katika mpaka wa Namanga. Na tatu, kutoa elimu kwa wanafunzi wa fani za viyoyozi katika chuo cha ufundi cha Arusha pamoja na mafundi wa viyoyozi na majokofu kwa mkoa wa Arusha kuhusu namna bora ya ukarabati wa vifaa hivyo pasipo kuchangia angani kemikali na hivyo kuharibu mazingira. Ndugu wanahabari, katika kuadhimisha siku ya uhifadhi wa tabaka la ozone kwa mwaka 2023, serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais imepanga kutoa elimu kwa wadau mbalimbali ambapo shughuli zifuatazo zitafanyika. Moja, kuendelea kutoa elimu kwa umma kupitia makala ya runinga kuhusu umuhimu wa kulinda tabaka la ozone na kuendelea kuhimiza jamii kupunguza shughuli mbalimbali za kibinadamu ambazo zinasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Mbili, kutoa elimu kwa chama cha wanahabari Tanzania, yani JET, na wanahariri wa vyombo vya habari kuhusu umuhimu wa kulinda tabaka la ozone. Na tatu, kutoa mafunzo kwa maafisa forodha wa usimamizi wa sheria waliopo katika bandari ya Dar es Salaam pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere wa Dar es Salaam kuhusu namna ya udhibiti wa uingizaji wa kemikali na vifaa vyenye kemikali zinazoharibiki zinazoratibiwa na itifaki. Ndugu wanahabari, nikiwa nahitimisha tamko langu, napenda kutoa rai kwa kila mwananchi wa Tanzania kushiriki katika uhifadhi wa tabaka la ozone na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, kuepuka kuingiza nchini gesi zilizopigwa marufuku na vifaa vinavyotumia gesi haribifu kama vile majokofu na viyoyozi vilivyotumika, yani ile mitumba. Ununuzi bidhaa zilizowekwa nembo rasmi isemayo ozone friendly au low global warming potential, au yani sahibu wa ozone au uwezo mdogo wa kuchangia ongezeko la joto duniani. Na tatu, kuepuka kutupa ovyo majokofu ya zamani ama vifaa vya kuzimia moto vyenye kemikali zinazomomonyoa tabaka la ozone au kusababisha ongezeko la joto duniani. Hivyo, kupitia kwenu wanahabari, naamini elimu hii muhimu itaendelea kutolewa kwa jamii ya Watanzania ili kuongeza ushiriki wao katika utekelezaji wa jukumu hili muhimu la kulinda sayari yetu. Kwa haya machache, katika kuelekea siku ya ozone tarehe 16 mwezi Septemba, niwatakie maadhimisho mema ya siku ya kimataifa ya tabaka la ozone mwaka 2023. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.